nimepata mtoto wa kitanga anayajua mapenzi. Karibu, usisahau kusubscribe na kutoa komenti yako mpenzi mtazamaji wetu. Hadithi ya mapenzi yenye vichekesho na hisia za kweli. Kama kuna kitu sijawahi kujuta maishani, basi ni siku ile nilipoamua kuanzisha mahusiano na mtoto wa kitanga. Nilikuwa natembea maeneo ya feri, nikisubiri chapati na chai ya rangi kwa Mama Rukia, ndipo nikamuona kwa mara ya kwanza. Mwanamke mwenye ngozi laini kama ganda la yai, macho makubwa yenye mvuto wa siri, na lips zilizokuwa nyekundu bila lipstick. Nitakulipa kesho mama, alizungumza kwa lafudhi tamu ya kipwani, akinyanyua sahani ya wali wa nazi. Mama Rukia alimwangalia kwa jicho la kutaka kumuonya, lakini mimi nilikuwa nimeduazwa. Huyu binti alikula kwa raha na ustarabu wa kifalme, kisha akanawa mikono, akatikisa nywele zake ndefu, na kisha akapotea. Nilijikuta namfuata. Nilijifanya kama nimesahau njia ya kutoka. Kumbe lengo langu ni kupata jina lake. Bahati nzuri, alipofika kwa mama ntilie mwingine, alisimama na kusema, "Hapana, bila nazi siwezi kula." Mapishi gani haya? Mimi nilivamia hapo hapo na kusema, "Dada pole, unahitaji nazi ngapi?" Akanikodolea macho. Nikajitambua na kurekebisha, na maanisha, "Kama unapenda nazi, basi unajua mapenzi." Alitabasamu, na hapo nikapata jina lake, Aisha. Siku iliyofuata, nilimwalika nyumbani kwangu kwa ajili ya chakula cha mchana. Nilikuwa na hakika kuwa nitampa penzi la ukweli na chakula kitamu, ili amgundue mwanaume anayejua kupenda. Nilivyonunua nyama sokoni, Aisha alinitazama kwa mshangao. "Hii nyama unataka kupikaje?" Nikamwambia, "Leo nitakupikia beef stew ya ukweli, halafu ugali wa kusugua kidole." Akanisogelea na kuniuliza kwa sauti ya taratibu, "Na nazi?" Nikastuka. "Hapana, leo ni beef stew tu." Akanikazia macho. "Mimi sipiki kitu ambacho hakina nazi. Kama hakuna nazi, mimi nakula kwa mama ntilie." Nikajua kazi imeanza. Basi mimi nikajikakamua, nikatengeneza beef stew yangu bila nazi, lakini nilipompa sahani, alitingisha kichwa na kusema, "Sawa, nitakula tu, lakini kesho tunaenda kwa mama ntilie." Nilijua niko katika uhusiano wa kipekee. Baada ya mwezi mmoja wa mapenzi yetu, Aisha alihamia kwangu. Nilidhani sasa nitapata mwanamke wa kunipikia, kunihudumia na kunifanyia maisha yawe laini kama nazi kwenye wali. Lakini hapana. Ilikuwa ni mizagamuano kila siku. Kila siku ni mimi napika, Aisha kazi yake ni kulalamika, "Hii mboga haina nazi." Hivi mapenzi yangu na wewe hayana thamani ya nazi hata moja? Hata chai alitaka iwe ya nazi. Siku moja nilijifanya mgonjwa. Nililala kitandani nikamwambia, "Mpenzi, leo najisikia vibaya, tafadhali nipikie tu hata chai." Akanitazama kwa macho makubwa, kisha akasema, "Wewe unataka nipike nini? Mimi nilizaliwa kuwa malkia, si mpishi." Nikajiuliza, hivi huyu mwanamke ni mke au binti wa sultani wa Zanzibar? Mwishowe, nilikubali kuwa nyumbani kwangu hakutakuwa na chakula cha kupikwa na mke wangu. Kila siku ilikuwa ni safari kwenda kwa mama ntilie, na kila siku Aisha alikuwa na kawaida yake. "Mama, naziongeza tafadhali." Hata kama wali ni wanyama ya kuchemsha tu, lazima akaombe nazi. Pamoja na tabia yake ya kutotaka kupika, Aisha alikuwa na jambo moja ambalo lilifanya niendelee kupambana naye. Alitumia muda wake wote kunipenda. Alijua kunishika mkono tukiwa barabarani. Alijua kuniambia maneno matamu mpaka nikapoteza akili. "Mpenzi, wewe ni mweupe kama mchele wa Mbeya, laini kama wali wa nazi, na unanukia kama karafuu kutoka Pemba." Mapenzi yake yalikuwa tamu kuliko chakula chenyewe. Siku moja nilimkuta ameandika barua, "Mpenzi, najua siwezi kupika, lakini najua kupenda. Kama mapenzi yangekuwa chakula, basi mimi ningekuwa shefu wako wa maisha. Tafadhali usichoke na mimi." Nikagundua kuwa hata kama hajui kupika, hajui kushika mwiko, lakini anajua kushika moyo wangu. Mpaka leo, maisha yangu na Aisha ni safari ya kushangaza. Kila siku tunagombana kuhusu chakula, lakini kila siku tunakumbatiana kwa upendo mkubwa. Uhusiano wetu ni kama wali wa nazi, haujakamilika bila nazi, lakini hata usipoipata, bado unashiba. Naamini, ukipata mtoto wa kitanga anayejua mapenzi, utakuwa na maisha ya vicheko na upendo wa kipekee. Mwisho, asante sana, tumefika mwisho. Usisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji wetu. Nafsini nikiwa na wewe, najiona napepea, wala sio mpweke. Nikiwa na wewe naringa nikiwa na wewe baby. Nikiwa na wewe naringa nikiwa na wewe baby. Nikikuona napagawa mpaka ninazima data. So baby don't make me cry, oh, because
kweli. La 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 la. Baby, oh please let me go with you. Honey, oh please never make lonely. Baby, oh sweet like chocolate. Baby, oh na yesi ushanipa poco loco. Penzi fire, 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 moto moto. Penzi liko lito mpaka sasa tuko fire. Tunapendana na nyanga. Nimezama kama mfamaji kwenye penzi lako na tapa tapa. Baby usije ivuruga yo bahari kushoma number one. Number one, you my only one. Yani baby nikiwa na wewe sina usemi. You're my controller, controller. Penzi liko fire limetaradada, haters waseme basi. Baby, oh please let me go with you. Honey, oh please never make lonely. Baby, oh sweet like chocolate. Baby, oh na yesi ushanipa poco loco. Penzi fire, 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 moto moto. Penzi liko lito mpaka sasa tuko fire. Tunapendana na nyanga. Nimezama kama mfamaji kwenye penzi lako na tapa tapa. Baby usije ivuruga yo bahari, 'cause you're my number one. Number one, you my only one. Yani baby nikiwa na wewe sina usemi. You're my controller, controller. Penzi liko fire limetaradada, haters waseme basi. Baby, oh please let me go with you. Honey, oh please never make lonely. Baby, oh sweet like chocolate. Baby, oh na yesi ushanipa poco loco. Penzi fire, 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 moto moto. Penzi liko lito mpaka sasa tuko fire. Tunapendana na nyanga.